jinsi ambavyo tumekuwa tukikuhamasisha, endelea kuwa pamoja nasi ikiwa ni hapa kanisani, basi tunakusii kwa neema ya Mungu endelea kututazama na kutufuatilia. Ikiwa unasikia sauti hii, endelea kumwomba Mungu akujalie uweze kufanya marekebisho katika maisha yako na mfumo wa maisha kadiri Mungu atakavyokusaidia na Roho wake. Lakini ikiwa unatufuatilia katika mitandao ya jamii, basi ingia YouTube, unaingia unakutana na kitu hiki ambacho ni Rombo Mission TV, una subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata vitu mbalimbali. Unapatikana pia katika Facebook, Instagram na maeneo mengine ya mitandao ya jamii. Tukualike uwe mteja wetu katika neno hili linaloleta uzima wa milele bila kuangalia tofauti yoyote baina yako na sisi, kwa maana sisi tunalisoma neno kama jinsi lilivyo. Na asubuhi ya leo basi tunaenda kuangalia kitabu cha Zekaria, na uchambuzi wetu unakwenda moja kwa moja katika ile sura ya 10, wakati ambapo kama jinsi tulivyokwisha kuona huko tulikotoka, Mungu aliwainua manabii wawili, Hagai pamoja na Zekaria, baada ya kutoka katika hali ya utumwa kule Babeli wakati wa utawala wa Umedi na Uajemi, ukiongozwa na mfalme Koresh na baadaye mfalme Dario. Na ufalme huu kama jinsi ambavyo neno la Mungu linaelezea ni kwamba Mungu aliwainua wafalme hawa wa mataifa kipagani kabisa kwa ajili ya kuwatunza watu wa Mungu waliokuwa wametoka uhamishoni. Na kupitia msaada wa wafalme hawa waliweza kujenga hekalu na wakarejesha upya miundombinu iliyokuwa imeharibiwa na mfalme Nebukadneza walipochukuliwa kwenda utumwani wakati ule wa uvamizi. Lakini sasa wakati ambapo nabii Hagai na Zekaria walipokuwa wakitoa unabii, na watumishi wa Mungu Zerubabeli pamoja na kuhani mkuu Joshua walipofikia hatua ya kulijenga hekalu, walisimamia ujenzi wa hekalu mpaka hekalu likakamilika kabisa. Watu wa Mungu wakarejeshewa ibada yao kama ilivyokuwa mwanzo, wakaanza kuabudu katika ile hekalu. Lakini kwa bahati mbaya, baada ya Zerubabeli na Joshua kuhani mkuu kufariki, watu wakajisahau tena, wakamwacha Mungu wao, wakaiacha ibada. Laana ikaja tena juu yao, Mungu akaleta adhabu tena. Na hivyo Zekaria anawaonya watu hawa akiwaambia kwamba ni kwa sababu mmemwacha Mungu wenu. Na ukisoma vizuri uchambuzi huu kama jinsi tunavyoeleza, wakati huu ni wakati ambapo unabii wa Zekaria unatolewa. Hekalu lilikuwa limemalizika kwa muda mrefu na maisha katika Yerusalemu hayakuwa kama ilivyokuwa hapo awali. Zerubabeli na Yoshua walikuwa wamekwisha kufa, na bila uongozi wenye nguvu Wayahudi waliingia katika njia zisizo mbaya, waliingia katika njia zisizo za kimungu za mataifa. Wakaanza kuiga ibada za sanamu kutoka mataifa jirani, wakaanza kuiga tamaduni za mataifa jirani. Wengi walikuwa wakitumia vitu vya kuabudu sanamu kama hirizi za uchawi, kwa kuamini kwamba hizo zingeweza kuwaletea mvua na mazao mazuri, wakamwacha Mungu wa mbinguni. Na unaposoma kitabu cha Zekaria sura ya 10 mstari wa kwanza na wa pili utakutana na habari hii. Zekaria anawaambia waache mazoea kama hayo, wamtumaini Mungu peke yake. Na mimi asubuhi ya leo nakwambia, achana na kwenda kutafuta bahati, kusoma nyakati, kuangalia nyota kwa waganga wa kienyeji. Dumu kumwomba Mungu na Mungu atakuwa msaada wako. Na ukiendelea, Mungu anapata hasira kutokana na viongozi hawa ambao hawakujali tena utawala wa Mungu. Mungu anawabadilisha na kuamua kuweka nguvu ziada, na hivyo Mungu anatangaza kuangusha na kuondoa nguvu ya utawala uliokuwepo. Katika Zekaria 10:3-5 utakutana na habari hiyo. Lakini unapoendelea, Wayahudi ambao bado walikuwa wametawanyika katika nchi zingine, Mungu anaahidi iwapo watamtii basi atawaleta tena katika nchi yao. Ni katika fungu la 6 na 7 Zekaria sura ya 10. Mwendo wa watu kwenda nchi ya ahadi itakuwa kama uhamiaji kutoka Misri kwenda Kaanani wakati wa Musa.
Unaweza ukaona kitu hiki ambacho kinajitokeza hapa kwamba Mungu anasema ikiwa watu wake watamtii kweli kweli na kuenenda sawasawa na maagizo yake, basi kama vile ambavyo watu wa Misri walikaa utumwani muda mrefu afu wakaahidiwa kwenda katika nchi ya ahadi, ndivyo ambavyo pia Mungu alikuwa ameahidi kuwarejesha watu ambao wangerudi kwake. Na kama ambavyo hawa waliishi katika muktadha wa kimwili, na sisi tunaoishi katika muktadha wa kiroho, tunaishi katika dunia yenye utumwa iliyojaa dhambi, imejaa magonjwa, vifo, hapana hata hamu ya kuishi. Lakini tukiamua kumtii Mungu katika mwendo huu, basi anatuahidi mapumziko atakapokuja kutuchukua kwenda kuishi pamoja naye katika makao ya haki kule mbinguni. Kama kwa viongozi wabaya hukumu yao ni ya kweli, Mungu anatoa hukumu. Ukiangalia lile fungu la sura ya 11 fungu la kwanza mpaka la tatu, tutakuja kuangalia kesho Mungu anavyotoa hukumu. Lakini Zekaria 10 fungu la 12, Mungu anaahidi iwapo wataacha kuabudu hizo sanamu, Mungu anaahidi iwapo wataacha kutumia irizi, Mungu anaahidi iwapo wataacha kubashiri katika nyakati mbaya, basi yeye atawarejesha tena katika amani na watakaa salama. Tunapoingia sasa katika kitabu cha Zekaria, ni fungu au Zekaria ile sura ya 10, tunaenda kuangalia Zekaria sura ya 10. Zekaria sura ya 10, fungua pamoja nami ili tuweze kusoma pamoja tunapoenda kuhitimisha mada zetu katika siku ya leo za Morning Watch. Anasema muombeni Bwana mvua wakati wa masika, naam Bwana afanye umeme, naye atawapa manyunyu mvua kila wakati, atawapa nyasi. Kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili, na waaguzi wameona uongo, nao wameleta habari za ndoto za uongo, wawafariji bure. Kwa sababu hiyo waenda zao kama kondoo wateswa, kwa sababu hapana mchungaji. Hasira yangu imewaka juu ya wachungaji, nami nitawaadhibu mbuzi waume, kwa maana Bwana wa majeshi ameliangalia kundi lake, yaani nyumba ya Yuda, na atawafanya kuwa kama farasi wake wazuri vitani. Kwake yeye lilitatoka lile jiwe la pembeni, kwake yeye utatoka msumari, kwake yeye utatoka upinde wa vita, kwake yeye atatoka kila mtawala pamoja nao, watakuwa kama mashujaa wakanyagao adui zao katika matope ya njia vitani, nao watapiga vita kwa sababu Bwana yu pamoja nao, na hao wapandao farasi watafadhaishwa. Nami nitaingia, nitatia nguvu ya nyumba ya Yuda, nami nitaiokoa nyumba ya Yusufu, nami nitawarudisha kwa maana na waonea rehema, nao watakuwa kana kwamba sikuwatupa, kwa maana mimi ni Bwana Mungu wao, nami nitawasikia. Na watu wa Efraimu watakuwa kama shujaa, na moyo wao utafurahi kama kwamba ni kwa divai, naam watoto wao wataona mambo haya na kufurahi, mioyo yao itamfurahia Bwana. Nitawapigia kelele na kuwakusanya pamoja, kwa maana nimewakomboa, nao wataongezeka kama walivyoongezeka. Fungu la 9. Nami nitawapanda kama mbegu katika mataifa, nao watanikumbuka katika nchi zilizo mbali, nao watakaa pamoja na watoto wao, tena watarudi. Tena nitawarudisha toka nchi ya Misri, nitawakusanya na kuwatoa katika Ashuru, nami nitawaingiza katika nchi ya Gileadi na Lebanon, ila nafasi ya kuwatosha haitaonekana. Naye atapita katikati ya bahari ya mateso na kuyapiga mawimbi ya bahari, na vilindi vyote vya mto wa Naili vitaibuka, na kiburi cha Ashuru kitaamshwa, na fimbo ya enzi ya Misri itatoweka. Nami nitawatia nguvu katika Bwana, nao watatembea huko na huko katika jina lake, asema Bwana. Asubuhi ya leo tumesoma kitabu cha Zekaria sura ya 10, Mungu akiwaonya watu kuacha kuendelea kutumaini nguvu zinazopatikana kwa waganga wa kienyeji, wapiga ramli na washirikina, na anaahidi iwapo watakubali kuachana na hivyo vitu, Mungu atawabariki tena na kuwarejesha
hata kama walikuwa wametawanyika. Asubuhi ya leo ni kualike wewe unaendelea kutusikiliza, endelea kufuatilia masomo haya. Kesho tutakuwa na kitabu cha Zekaria sura ya 11. Leo tulikuwa katika Zekaria sura ya 10. Aliyekuletea vipindi vya leo ndimi mchungaji Julius Temba, nikikualika tena panapo majaliwa kwa neema ya Mungu akituamsha salama hapo kesho, kuendelea na uchambuzi wa Biblia katika sehemu ya Zekaria sura ya 11. Tuombe. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa jinsi ulivyo mwema. Wewe ni Mungu, kando yako hakuna Mungu mwingine, na ndio maana tunakuabudu wewe ambaye ni mpaji. Asubuhi ya leo kuna watu waliokusikia sauti yako kupitia kitabu cha Zekaria sura ya 10. Na kuomba uendelee kuwa pamoja nao ukiwajalia Roho yako Mtakatifu ambaye tunamwamini na anatenda kazi kwa mtu mmoja mmoja mwenye nia, hata waacha salama wale ambao watakuwa wanaendelea kulifuatilia neno lako, hata waacha waangalie